Naam, habari, kwa majina naitwa Khalfan Mohamed, na kwenye video hii napenda tuweze kufahamishana tu ni nini maana ya NewVemo Results and Timetable Creator, kuweza kutambua mfumo huu wa kuchakata matokeo pamoja na kuandaa ratiba ya masomo shuleni. Na kwenye video guide hii tutaweza kuonyesha ni jinsi gani utaweza kudownload na jinsi gani pia utaweza kuinstall application hii kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo tuweze kutambua kwanza ni nini maana ya NewVemo Results and Timetable Creator. Huu ni mfumo ambao unatumika kuandaa matokeo ya wanafunzi pamoja na kupanga ratiba ya masomo shuleni. Kumekuwa na changamoto kubwa sana katika uandaaji wa matokeo na pia uandaaji wa parent reports na pia kupangilia ratiba ya masomo shuleni. Hasa katika swala la ratiba limekuwa ni swala la changamoto, lakini ukitumia mfumo huu wa NewVemo Results and Timetable Creator na kuhakikishia ni kwamba zoezi la kuandaa ratiba ya masomo shuleni litakuwa limeishia hapo, kwa sababu ni application ambayo inasaidia kabisa kuepusha ugonganishaji wa vipindi, na template ambayo ama format ya timetable itakayotolewa inaweza kutolewa timetable katika format ya PDF pamoja na Excel. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ambaye unaweza kuamua kufanya modification katika Excel, ni wewe mwenyewe. Mfumo huu kwa undani zaidi unaandaa jamvi la matokeo. Kwa mfano umeweka marks za wanafunzi, na mfumo huu unaweza kutumia online ama offline. Ukitumia online, kwa hiyo hata mwalimu yote leo anaweza kaingiza marks kwa kutumia simu yake, na mwingine akatumia kishkwambi, mwingine akatumia kompyuta, na at all zile marks zote zitaenda kukutana sehemu moja, na mtaaluma ataweza kuziaccess na kuweza kuprinti kama ni jamvi la matokeo na kadhalika. Na hapa kwenye jamvi la matokeo pia mtu anaweza akachagua format ya jamvi la matokeo, either katika format ya nectar ama format ya kawaida, na kuweza kuchagua ni kitu gani kionekane kwenye ripoti yako ama jamvi lako la matokeo na kadhalika. Ili kuweza kujua haya zaidi, endelea kufuatilia video hizi zote. Pia mfumo huu unaandaa parent report ama ripoti za wazazi. Ukishamaliza tu kuweka matokeo ama kuingiza marks za wanafunzi, moja kwa moja mfumo huu wenyewe utaandaa parent report kwa kila mwanafunzi, kidato na kila kitu, pasina kukuhitaji wewe kwanza kufanya mchakato mwingine wowote. Mfumo huu pia mtu yote anaweza kuutumia kuandaa matokeo ya joint, mtu yote anaweza kuutumia kuandaa matokeo ya moko, na pia kama tulivyosema hapo mwanzo, mfumo huu unaandaa ratiba ya masomo shuleni. Na baada ya kumaliza labda uchakataji wa matokeo, ukakamilisha kuingiza matokeo, ukaamua mtihani fulani uweze kupublish mtandaoni kama wanavyofanya NECTA. Matokeo yametoka NECTA, watu wanaingia mtandaoni kuangalia. Kama ukihitaji pia kutengeneza linki ya matokeo yako, unaweza kutumia mfumo huu kutengeneza linki. Kwa mtu akiaccess ile linki ataweza kuingia kwenye matokeo ya shule moja kwa moja kulingana na matokeo ambayo yatakuwa yameruhusiwa kuonekana katika public ama kwenye mfumo wetu. Hivyo basi ni jinsi gani sasa tutaweza kupakua mfumo huu na kuweza kudownload. Tuanze kuangalia sasa jinsi gani tutaweza kupakua ama kufanya kudownload. Ili kuweza kudownload mfumo huu, make sure uko connected kwenye mtandao. Ukishakuwa connected kwenye mtandao, make sure unakuwa na strong network internet, na pia uwe na browser yote ile ambayo unaiamini kwamba ukiingia nayo mtandaoni basi inafanya vizuri. Kwa mfano mimi hapa nitatumia Chrome, lakini kuna mtu anatumia Firefox, kuna mtu anatumia Opera Mini ama browser yote ile ambayo unaweza kuiamini. Hasa ili kuweza kupakua mfumo huu ama application hii, utafungua browser yako. Ukishafungua browser yako, kwa mfano mimi hapa tayari nimeshafungua kwenye website yetu. Kwa kwenye URL box hapa juu, kwenye URL box hapa utatype tu www.newvemo.com. Ukisha type www.newvemo.com, moja kwa moja utapelekwa katika hii page. Ukishafika kwenye hii page, utabonyeza hili eneo lililoandikwa softwares. Ukibonyeza ile eneo limeandikwa softwares, moja kwa moja utaletwa kwenye hii page.
Kama ukiangalia hapa tumebonyeza softwares na tayari tuko katika page ya softwares. Na hapo utakutana na software zote ambazo zinakuwa zina-uploadiwa na NewVemo Technology. Hapa tutakuwa tuna-upload software mbalimbali ambazo zimetengenezwa na watu mbalimbali ambazo zinasaidia mambo mbalimbali. Tutakuwa tunazi-upload hapa taratibu. Hivyo ukizidi kutembelea website yetu utakutana na hizo application. Baada ya kuingia kwenye hii page, basi utakutana na hapa kuna hii application ambayo imeandikwa NewVemo Results and Timetable. Na hii ndio application ambayo utaweza kuinstall kwenye kompyuta yako kwa ajili ya kufanyia kazi. Lakini kama ukisema kwamba mimi sihitaji hii ya offline, nahitaji online. Faida ya huu mfumo online ni kwamba ukiingia hapa kwenye get started, utaweza kujisajili kwenye mfumo wa online, ambao mfumo huu wa online ndio unakurahisisha hata walimu kuweza kuingiza maksi wakiwa popote pale. Na pia maksi zako zinatunzwa miaka nenda rudi. Kwa hiyo maksi ama alama za wanafunzi, taarifa za wanafunzi zitakuwepo miaka yote ambayo tangia umeanza kuwasajili. Kwa hata kama ukihitaji kujaza CA inakuwa ni rahisi. The same applied hata kama ukitumia mfumo huu wa NewVemo Results and Timetable ambao ni offline. Kuna muda utafikia labda utafanya kazi labda kwa miezi kadhaa, ukaamua kwamba hizi data ambazo tayari nimeshazifanyia kazi offline nataka kuzihamishia online. Kwa kupitia hii application ya offline una uwezo wa kuhamisha data kutoka offline kwenda online na online kuja offline kwa kutumia mfumo wetu. Ukishaibonyeza hii NewVemo Results and Timetable, moja kwa moja itafunguka. Ikishafunguka itakuja kufungua page sasa ya NewVemo Results and Timetable ambayo ndio application yetu. Kwa mfano hapa tumeiupload jana, lakini mpaka sasa hivi amesha download mtu mmoja, na haya ni baadhi ya maelezo ama explanation ama description ya nini huu mfumo unafanya na nini purpose yake na kila kitu. Lakini ukiendelea kushuka chini utakutana na hapa tunasema kwamba ni software requirements for the application. Kwamba unapohitaji kufanya installation ya application hii ni lazima kompyuta yako iwe imekidhi vigezo vifuatavyo. The application is compatible with the following Windows operating system. Kwamba application hii inaweza kuwa installed kwenye Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10 na Windows 11. Na kuna minimum disk space. To install the application you will need at least 1 GB of available hard disk space. Kwamba kwenye hard disk yako, yani kompyuta yako, angalau iwe na 1 GB available hard disk space ili uweze kuinstall application hii. Na application hii unaambiwa ni 64-bit support. Kwamba the application is designed to run on 64-bit operating system. Kama operating system yako ni 32 bits, application hii inaweza ikakusumbua ikashindwa kurun. Lakini ukitumia operating systems ambazo zinakuwa ni 64 bits, tafsiri yake utakuwa na uwezo wa kuinstall application hii na kuifanyia kazi. Additionally, it is worth noting that the actual file size of the application is relatively small, totaling only 260 MB. Kwamba application hii inakuwa na 260 MB peke yake wakati unaidownload. Baada ya kusoma hayo yote, kuna hapa tunasema download type ambayo ni download direct from NewVemo. Kwa hiyo utabonyeza hii button ya kudownload, lakini mimi sitoibonyeza kwa sababu tayari hii application ninayo, nimeshai-download kwenye kompyuta yangu. Baada ya kumaliza kuidownload ikakamilika, basi utaenda kwenye file explorer sasa, huko ambako utakuwa umedownloadia. Simia kubwa downloads zote ukishamaliza kudownload zinaenda kwenye folder la downloads. Kwa hiyo utaenda kwenye file explorer. Ukibonyeza kwenye file explorer utaenda hii sehemu ambayo imeandikwa downloads. Ukishafika kwenye downloads utakutana na setup yako ambayo tayari umeshai download. Ukishafikia hapa sasa, hii inakuwa ni zipped. Kwa kuwa iko zipped, utakachohitajika kukifanya basi ni unzip. Na kwa watu ambao wanatumia kuanzia Windows 8, Windows 8, 7 na 11, Windows hizi huwa zinakuja na application ambayo inakuwezesha wewe kuweza unzip files ambazo zinakuwa ni zipped. Lakini kwa watu ambao hawana labda kwenye Windows 7, unaweza ukainstall program fulani ambayo inaitwa WinRAR. Ukisha install WinRAR basi itakusaidia. Kwa mfano mimi kwenye kompyuta yangu japo natumia Windows 10, lakini
huwa napenda kutumia WinRAR kwa ajili ya kuanzip files zozote. Kwa hiyo baada ya kufikia hapa, nitachagua faili langu, nita right click. Nikisha right click hapa, utakutana na option nyingi hapa, ambapo wamekwambia extract to NewVemo. Kwa hapo utaona kuna extract with the WinRAR, kuna extract files, extract here na extract to hii hapa. Kwa utachagua hii option ambayo ni ya 4. Ukibonyeza itaanza ku extract zip file lako. Baada hiyo file kuwa unzipped, utaona folder jingine limetengenezwa hapa. Kwa hiyo utaingia huko ndani. Ukishaingia huko ndani, basi moja kwa moja utakutana na application yako ambayo inaitwa NewVemo results and timetable, kama jinsi inaweza kuonekana hapa. Ili uweze kuinstall sasa application hii, utaichagua. Ukishaichagua uta right click. Ukisha right click uta run as administrator. Kama utaweza ku run as administrator, unaweza kutoka double click. Baada ya hapo utaona kuna hiyo pop-up window ambayo inakuuliza kwamba do you want to allow this app from unknown publisher to make changes to your device, ambayo ni NewVemo results and timetable hii hapa. Kwa utabonyeza yes. Ukishabonyeza yes, itakuja hii window. Kwa hiyo hapa kitakachokuwa kinafanyika, utabonyeza next. Ukishafikia hapa itakuuliza desktop icons. Je, unataka kutengeneza desktop icons? Sema yes. Create a quick launch icon, sema yes. Utaweka tiki kwenye hizi option mbili. Baada ya hapo utabonyeza next. Baada ya kubonyeza next, bonyeza install. Kwa utaiacha mpaka itakapokamilisha kuweza kufanya installation. Baada ya kukamilisha kufanya installation, itakuuliza kwamba completing the NewVemo results in timetable setup wizard. Click finish to exit setup. Unaweza tu kan-check hapo kwambia launch NewVemo results in timetable, unaweza kan-check then ukasema finish. Ukishamaliza hapo, ukienda kwenye desktop yako utaona tayari application yako iko hapa, imeshakuwa installed. Kwa ili kuifungua, basi utai double click alafu then utabonyeza yes. Basi utaona application yako inaanza kufunguka kama jinsi inavyoonekana hapo. Application yako ikishafunguka, hivi ndivyo inavyoonekana. Kwa hiyo utaona hapa kuna baadhi ya menu. Hapa kuna home, kuna about, kuna our services, kuna tutorials na kadhalika. Na hapa kuna page ya login, kuna register na mambo mengine kadha kadha. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kufanya installation ya hii application. Kwa hivyo basi kwenye video inayofuata tutaangalia je, ni jinsi gani sasa utaweza kujisajili kwenye hii application ili uweze kufanya matumizi. Endelea kufuatilia video zinazofuata ili kuweza kutambua vizuri mfumo huu. Asante kwa kunisikiliza. Kwa heri na tutaonana kwenye video inayofuata. Asanteni.